kuwa. Nakwambia mimi nakuwa mpumbavu sana mtoto wewe. Nakwambia kabisa wewe unaondoka. Wewe utumbie na kusalimu wewe. Eh? Yule unakuwa danga sasa hivi nyumba ya madanga hii. Unakuwa nyumba ya madanga hii. Wewe akili una pumbavu wewe. Yaani unaona kama nyumba mteremko. Unaposikia ho, bwana hii nyumba si mwa mkononi, basi unaona tengeneza hivi mazingira yake kwa. Pumbavu haedi wewe. Umu sasa haurudi umu. Nati mtedi yake ya nguvu. Kia semu natajua tu mtu nani. Kulia mbali we. Nyumba ndogo lakini kubwa hii. Nichukulia kwa. Nichukulia kwa ufo. Utahiona mwenyewe. Utahiona mwenyewe ubaya wake. Kuliba kalabu chichi ni salamu ya kibembe. Kuliba kalabu chichi ni salamu ya kibembe. Kuliba kalabu chichi ni salamu ya kibembe. Mimi lazima nitambe kwa salamu ya kibembe. Mimi lazima nitambe kwa salamu ya kibembe. Karibu mama. Nikaribia nini? Kwa kipi cha kunikaribisha mimi hapa kwako? Si nyumbani? Nyumbani kwa nani? Hivi wewe, mke wako unampiga, unamnyanyasa, unamsimanga. Hivi unajua anafanya hata kwa ajili yako wewe? Eh? Na anakuambia kabisa bwana mume wangu, mimi nafanya hivi kutokana na nini? Kuna mtu tena, huyo mtu ni hatari na ndiye anamchelewesha. Lakini wewe usikii. Uelewi, huambiliki. Wewe ni binadamu gani? Ah. Hiyo ni kusema wewe ni mfano kukana mbwa koko na mabe bwana. Huyu ikifika jioni anaua watu, anameta watu kumbe na hala ndani. Mwanasikia? Sitaki maneno yako ya siasa. Hiyo tabia ya kumnyanyasa mwanangu sipendi. Umeelewa? Yule ni mtoto dadangu na naumia. Ukimnyanyasa yule sasa umenyanyasa mimi. Kakosea kipi cha maana? Mimi kwanza nikwambia kitu kimoja. Unamtetea mtoto? Namtetea sasa unachokifanya unaona ni kizuri? Sikiza nikwambia kitu kimoja, unajua katika maisha yoyote unajua wewe yani. Ni lazima kwanza utulie unapoongea na mimi baba mkwe au mama mkwe mimi. Au mama eti mama bwana. Mpaka unaongea na mimi hapa mkwe. Ina maana kuna maisha ya kutulia. Nasema vipi? Mtoto wa maovu manake. Kila siku naye anaweza kaa hivyo hivyo. Au kama chocho zamani hivi. Mimi inawezekana yule mwanao unampenda sana usi. Na katika familia utake mimi nitoke. Mfumo jinsi ninavyoona unataka mazingira hayo. Nataka mazingira gani? Mimi mfumo ambao mimi hapo nataka mimi hapa katika familia yenu mimi nitoke. Kwa hiyo unamaanisha nini? Mimi nitaachana naye. Ehe. Ili nisimsumbue wala nini. Ni nafasi alikuwa na yeye yule. Sasa ninakuingiza. Wewe nilikwambia mimi ni mkweo hasiditi kibiliti wewe. Sisi sio wachafu kama nyinyi. Sisi hatuwezi kutembea kwenye ukomoja. Hivi ushamchukua mwanangu afu unatembea na mimi ili iweje? Mama, wewe huwezi kujua. Ndani kuna nini? Nisikilize wewe. Ndani kuna nini kwa nyumba gani? Eh? Hii nyumba mimi sinikuliza tu inaanguka hii. Sisi sio shamba ya nyumba, naomba nisikilize. Sisi sio wa shamba ya nyumba. Umenisikia? Mke wako anakupenda, anakujali, anakuheshimu. Lakini wewe hujielewi mtu mzima kisheti wewe. Wala kunyamaza sasa. Nini? Wala kunyamaza ili iweje? Tatizo ni mtu. Sikiliza, sisi tulikuozesha kwa sababu wewe ni mtu mzima. Kwanza hata uendani naye. Sijui hata alichanganyikiwa na mimi. Bala. Tatizo ni mtu mama. Mfumo ulikuja nao na nyota hii wewe, mfumo wako tu. Ulikuja na mfumo hii, nyota. Sasa mpaka sasa hivi uwezekani.
Mshona bwana. Yule pale ungekuja nani ningekuelewa vizuri sana. Lakini utako imelala. Utako laini. Yule mtoto ananipenda mimi. Ulivyokuja ni mkono wako kunitaka mimi. Sisi mama bwana. Kwa sababu yeye kama niko mbaya au na tatizo lolote, ungenikuta baa, ungenikuta wapi? Lakini niko kwangu. Mbaya nani? Tunataka tuambiane bwana Zimwe. Kasi yako nimeipenda hiyo. Usi bwana. Kasi yako nimeipenda lakini ukitaka tu. Usoti sasa mazingira nguvu nguvu. Utaonekana hiyo nyota una. Nyota za kijenu. Sina wana dogo wengi wanaongea. Tatizo nyota. Nyumba kubwa bwana kia Mungu wala ite. Yaani nyumba kubwa hii. Kusema ati kukaa peke yako mtu. Mda mwingine mtu maruweru wewe uchawi. Unaokaribisha mtu mwenyewe. Mpenzi. Kwanza samahani mke wangu bwana. Mpenzi. Kusema kweli mimi ninasema jambo moja tu. Mimi nakuomba wewe mimi unisamehe kwanza. Kwa yote ambayo ametokea. Nyumba hii inaishi kichafu chafu. Unielewa? Mpenzi. Kwanza ya kwanza ninaona mimi. Kama vile ninakufuru Mungu vile. Kwa yote ambayo ametokea. Mimi ninasemaje kama inawezekana? Yani mke wangu urudi nyumbani. Nyumba hapo kumekuwa kama porini vile. Yani urudi nyumbani. Yani mtaani mimi nikipita hapa, kunisema mimi nimemfukuza mke wangu. Nimemfukuza mke wangu lakini hata moyo wangu mimi unanisuta. Yani leo naiona kabisa. Inatoka lakini naingiza hapa hapa. Nakuomba mimi bwana wewe. Urudi mpenzi wangu bwana. Na ukija nitakupigia migoti. Kweli? Hilo ndo nakwambia mimi. Rudi bwana nyumbani bwana kia Mungu alai bwana. Asante bwana nashukuru. Nashukuru mpenzi wangu. Unataka nikuchomu kwa damu eh? Haya nakuchomu bwana. Haya baadaye tena. Nakuchomu. Mapenzi siku zile mimi najua. Wacha nikasikilize utamu huko. Nauma mie, nauma. Nataka dawa. Mea, nisha jandano naenda hivyo sokoni. Kwa hondo nautoka sayo? Hey. Sasa, mimi sitaki kama yanautokea. Yanautokea kama ya siku zote mimi siku ya take taki dogo. Ninachotaka mimi hapa, tusikilizane. Mme wangu, nimekuelewa. Umenielewa vizuri unachoongea? Ila, nitajitahidi wewe mme wangu usipite ile njia. Usipite hiyo njia na hiyo njia nyingine usipite na wala ya huku usipite. Pita ya katikati. Hey, maa nikipita kule, ana nisumbua yule mtu mme wangu. Jitahidi uwe na ustaarabu. Au sio? Sawa mme wangu. Au sio Kisuna? Sawa. Na kazi na wewe, nenda tena. Na kazi na wewe. Mtoto wa kidigo huyo. Kia mtoto wa huko unasema karafuu vile. Nduma minalia nyumba hii. Nyumba ya kiondoka hii, nyumba inakuwa nyeusi. Akiwepo nyumba nyeupe. Nenda bwana. Lakini ndo usichelewe huko.